tuko tayari kukufia wa Kenya. Yes. Kwa sababu hii Kenya sio yenu. Yeah. Hizo ofisi mlizipata na mtaziacha. Tutaingia ndani. Yeah. Swali ya mwisho kwanza tumesikia kwamba watu wanasema kwamba Chebukati alikuwa Nairobi Hospital lakini amepelekwa Aga Khan nako hali mautu. Chebukati akufe. Hata zuni kwa nini wanampeleka Aga Khan. Huyu mtu watu wa maana wanakufa chokorazi na baki. Watu wa maana wanakufa chokorazi na baki. Chebukati si mtu hata kupelekwa hospitali. Akufe. Yende ameleta hii shida yote. Hata yende amesababisha Mungu akakasirika akaleta mafuriko. Akujawahi nyesha venye kuna nyesha hivi. Hiyo historia ya kwanza mwaka Ruta kwa government mvua inanyesha kama kama mchele kwa duka. Hata mbolea yenye ametuletea ni bandia. Yaani hii serikali kila kitu ni bandia. So sisi tunasema Chebukati wewe hata ustahili kuishi. Ukufe. Hata yule sijui daktari anakutibu hako na akili gani. Angekudunga shindano ya poison. Wewe ndio umeleta hii shida ya madaktari hata kugoma na uchumi kuwa mbaya. Udungu shindano daktari ambaye anatibu Chebukati. Daktari ambaye unatumia Chebukati. Dunga hii shindano ya sumu. Akufe. Kumpafu. Swali ya mwisho Nuru Okanga tumeona baba kwa Kenya lakini aongei wa Kenya wamekufa na mafuriko. Baba kuna madaktari wamegoma. Baba atulie hivyo hivyo. Baba anajaribu kuonyesha wa Kenya yeye alikuwa anataka tukae maisha mzuri lakini wa Kenya hawakusikia. Baba wewe tulia. Baba hana shida. Baba akigonjeka tu hivi akisikia maumivu anaenda Japan. Akigonjeka tu hivi kidogo anaenda India. Kidogo tu hivi anaenda Russia. Madaktari Russia hawajakoma, India madaktari hawajakoma, America madaktari hawajakoma, hapa Kenya ndio madaktari wamegoma. Na nyinyi wale mko na ugonjwa ya sukari. Kufeni. Wote mishe. Mimi naenda hapa kwa Masai, ananipatia dawa na kunywa na rudi sawa. Mimi sina ugonjwa ya pressure, sina sukari. Wale wako sukari Kenya, wale wagonjwa wako na sukari. Kufeni. Na ugonjwa wa sukari iko kwa matajiri. Kufeni. Atuwabembelezi. Mwisho tukimalizia, tumeona katika mtandao picha za aliyekuwa gavana wa Kakamega Oparanya zimekuwa zikitrend sana akiwa na msichana fulani hapo. Okanga, maoni yako ni yapi? Bwana Oparanya ni ndugu yangu. Na ni former governor na nampenda sana. Wacha Oparanya avunje mifupa. Bado damu ya Oparanya inakimbia. Oparanya, kula hao mademu sana. We trend na wao. Ukitrend hivyo ndio unawakula sana. Mimi sioni ubaya Oparanya. Oparanya hajaua mtu. Huyo msichana ambaye Oparanya ana trend na yeye akumrape. Amekuwa mtu wake for long. Oparanya vua yeye suruali. Weka yeye mimba. Trend na mimba. Mimi ni kwa Oparanya na kula huyo na weka yeye mimba. So mimi naambia watu wa media Oparanya hajafanya makosa yote kwa sababu hii mambo ya kukulana iko. Adam na Eve. Mungu aliwakataza kula tunda katikati. Hivyo Adam akakula hiyo tunda. Na unaona Mungu alichukua utamu yote akaweka huko chini. Hakuna kitu tamu kama hiyo kitu. Oparanya, nyorosha hao mademu kabisa. Huko kwa wakati wako. Punja mifupa kama ungali kijana. Thank you very much.